Inauma, lakini sitambui. Sikutaki sawa. Nimesema sikutaki tena sikutaki. Ha? Kazi ya kwangu kunitenda kina wairimo, kina wangare, na shiko. Ha? We, so nipigia simu tena. No siwai, no siwai. Inauma, lakini sitambui. Inauma, lakini sitambui. Inauma, lakini sitambui. Inauma, lakini sitambui. Sitambui. Inauma, lakini sitambui. Inauma, lakini sitambui. Sitambui. Inauma, lakini sitambui. Sitambui. Inauma, lakini sitambui. Guy, kile kibwe kifule. Sitambui. Awa rembo. Sitambui. Sitambui. Sasa na shanga wengine umpendea nini? Jua dezi kusaidia. Unachigua mse? Sidhani kuna siku atakuja kuoana. Sidhani. Sitambui. Inauma, lakini sitambui. Sitambui. Inauma, lakini sitambui.